Non, ça n'a pas de moyen. Vengo en dos pesos. That's what you take care of. Dio pesti la dunga ma hizi kuzi. Hai. Kumbe umecross. Umecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakisha katika sehemu hii. This situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa miamka ilikuwa jiri day, it was cold, ilikuwa jiri, ni nea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Na biashara, watu wamefunga biashara. Naona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitu wa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo pazia mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerusha kutoka hapo. Na ulifungua saa ngapi?
Tumefungua tu kitu saa mbili. So umesikia tiaga zimerushwa? Tiaga zimerushwa kutoka daraja moja. Behari hiko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Ah, kazi saa ngapi? Saa mbili. Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameatisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane. Maisha ni tuendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi, because we are you
jamaa amejificha kwa hii nini?